neno imani kwamba watoto zangu kaka zangu wacha tuone mimi nimepata kiongozi ambaye anataka kusimamia hakika nitakuwa nimeacha dhambi kubwa endapo nitasapoti kitu ambacho kisema kutishia uhai au maisha ya wanafunzi. Kelele. Atende dhambi. Ah, but the vice Sawa, wewe ni mwaka ngapi? Mimi niko mwaka wa pili. Kwa hiyo wewe mzee wangu unatapenda nafasi fulani ya? Hapa. Kama nisikie kitu. Sote watu ambao wanavita, wanatupa vita sana kabisa katika dunia.